balimi sikangi molo dole wazole deka air kalimunda Nyumba bululi ni mwetu mwemuno welangweke nyumba bululi ni mwetu mwemuno welangweke nyumba bululi ni mwetu mwemuno welangweke nyumba bululi ni mwetu mwemuno ewe singwi welikolishunga ulumesini matende wezingwi welikolishunga ulumesini matende ewe singwi welikolishunga ulumesini matende Ewe langwe kinyumba bululi ni mwetu mwemuno welangwe kinyumba bululi ni mwetu mwemuno welangwe kinyumba bululi Ha Sawa mimi naitwa Hassan Kangeta mwenye mbuga Nzova mwenye Kangeta Sawa niko hapa kwa airport tarehe ya leo tarehe 5 mwezi wa 6 Nakuja kumpokea dada yangu, mama yangu, ndio baki mama yangu. Mosi Marijani Kangeta. Ndio tukapo tunamsubiria familia yote, watoto si wote, amewalea, amenilea na mimi pia baba yao, na hivi tuko hapa kuja kufuatilia kumpokea. Tunamsubiria muda wote kama dakika 10, 15 atafika hapa. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 kwa 2023. Tuko katika kumsubiria hapa familia nzima tuko hapa ndio tuko hapa ili wa familia wote tuko hapa kumsubiria wote kwa hiyo kwa muda mdogo ndege itatua na tutampokea kwa shangwe na vigeregere na kwenda naye nyumbani ndio na wana Hello, Chum. Come on. Stasi. Karibu sana, karibu sana. Stasi. Mama yetu huyu hapa bosi huyu hapa na wanawake wawili ndio wako hapo watoto wao hapa wewe ndio tuko hapa hivi tuna furaha kubwa sana kupokea mama yetu wa familia na hivi sasa tunajielekeza nyumbani tumeshampokea kama nilivyowaambia dakika 10 15 ndio kitatua ndio hivi familia yote ndio hapo mpanda ndege Abdasema ndipo ndipo
Thank you.